Watu 15 wamefariki katika ajali ya barabarani na wengine 9 kujeruhiwa kufuatia ajali hiyo katika eneo la Twins Bridge Mau Summit katika kaunti ya Nakuru. Ripoti za polisi zinaashiria kuwa basi lililokuwa likisafiri kutoka Kongo hadi Dar es Salaam liligongana dafrao na matatu iliyokuwa ikielekea Eldoret kutoka Nairobi kwenye barabara kuu ya Nakuru Eldoret saa 8 usiku. Watu 38 walipata majeraha madogo na watu 9 wakifikishwa katika hospitali ya Molo na kupokea matibabu. Abiria wote waliokuwa kwenye matatu hiyo waliaga dunia, miongoni mwao watoto watatu. Kamanda wa polisi Juda Gathenge amesema kuwa wanafanya uchunguzi kubaini kilichosababisha ajali, kwani dereva wa basi alitoweka. Overtake. Tumesikia tu gari ime trap boom. Yeah, ime konga ile gari nyingine ilikuwa imekuja mbele, alafu akalalamika sema utoke. Watu wakaanza kutafuta yeye na yeye akatoka wa kwanza. Ninaomba kwamba ile project ambayo ilikuwa imeanzishwa ya Rironi Mau Summit ianzie hapa Mau Summit ikienda Rironi, kwa sababu hapa Mau Summit imekuwa shida sana, imekuwa ikiua watu wengi sana. The bus was descending a hill and the Nissan Matatu was ascending a hill and the driver of the bus lost the control of the bus and they had a head-on collision between the two buses. And out of that particular accident, I want to confirm that we have lost 15 lives, 8 adults and 7 children aged between 1 year and 15 years.